Yeah. Unasema ni kazi tu hapa. Mboga tu. Mboga tu. Hapo jamu wenyu wa mkono. Ah, bazu. Mungu ametoka kidogo. Yeah. Ah, sindo huyu. Engineer mwenyewe. Umeshiba sana. Nimeshiba bado na relax bana. Na meditate. I meditate aje pa. Tunaona hii mnyama nimetoa huko chini. Hii ni kitu inaitwa gearbox. Au ni gearbox? Oh. Lumbu tuku. Ini guchi ya ukweli ama ile ya kubadilika ya kinyama. Ini oguchi. Oguchi ya. Inakwaje nimekuletea hapa lumbu tuku. Umeniletea lumbu tuku. Eh, lumbu tuku wanasema lazima ngare. Sasa sijui ni fupi. Eh bwana, wewe mimi na kwa mrefu. Hii unaba from kwa kichwa. Ona. Hii inaitwa Odibe. Odi. Wamesema wekelee kichwa. Nisi na wakileanga kichwa dini. Alafu kwani yako mdogo Ogada. Kwani hawa jaku bwana wewe acha madharau bwana. Tuko na dema ameiva mkamba. Dema gani? Mkamba gani? Nini kubwa hivi itanivaa? Hapo shape yako ya kichwa wanasema ni mbaya. Unaekelea hii. Unafunika aibu. Sasa ni hivi. Yeah. Anaitwa mzee Ogada. Ndio huyo sasa. Wamesema sasa ni mbaya. Lumbu tuku. So utaniandikia majina ya kila mtu nikae nayo. Ndio. Si nikae tu nayo. Yawa se wote. Na sianza tu kusema jina yake. Ah, nataka list. Waza list unakuwa nao kwa simu kwa hii video na unakuwa na list. Haraka haraka. Unapelekea bosi kitu anasikia. Ah, si ati bosi ndiye anataka. Nataka tu nikae na majina zao. Yeah. Yeah. Hakuna uradi. Mimi nataka tu nikae na hizo majina zao ndio niwajue. Kama mimi naitwa Mzee Ogada. Yeah. Joseph. Oh. OJ. The OJ. Alafu na kwaje umekula lunch? Na siende ukule bro, kwani shida iko wapi? Chakula yenye nataka kukula haijafika. Oh wow. Unajua leo nataka kukula ndovu. Ndovu. Eh. Ndovu tunapiga soda. Sasa ndo nakwambia uniandikie majina zao wase. Niende niwaambie. Niwaambie pale kwa mzee Ogada wase wa 9 wanataka overall. Wase wa nini? Kuna wase wa 4 wenye wana kichwa poa, wapewe kofia. Unaona? T-shirt kadha. Kuna hadi socks za Odibe sai. Socks. Mm. Sijai kuona naye. Ah, mimi sivai socks. Kwa nini? Sivo tu. Nazama mimi sivangi kofia na unasema kichwa changu ni mbaya. Eh, sio uko na kichwa mbaya wewe, funika hiyo kichwa bwana. Unajua kichwa yako ni mbaya na kaga sehemu za siri. Ah, watu walindanganya kutoka last year bwana. Sasa la oh, this round wako serious. Swipe tense bro, ni patience. Sio mimi mtuma tu nguo nikulete. Asante sana. Yeah. Tupiga lumbu tuku. Yaani lumbu tuku jamba tamu swamba trafi. Yeah. Inafamba tena na mimi timi. Sasa mademu atakupenda sasa. Piga overall. Bosi itakutosha. Kabisa. Mrefu kuja upimwe. Lakini mrefu najua nimempea overall lingine juzi pia. Ah, ako na overall. Ndugu aninyima. Hii haitoshi. Mimi sasa ni kiki. Sasa wani hata ni sangapi? Sio mimi niko hapo. Bet ni jamu, bet ni jamu. Ni hivyo. Sasa wewe uko sawa sasa. Sasa mko hivyo. Waonyeshe hata waone. Ndio.